السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأؤمن به وأتوكل عليه وأثني عليه الخير كله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخيرة من خلقه وصفيه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، darasa yetu ya leo tunaanza sura ya 19 kwa mujibu wa nambari za mpangilio wa sura za msahafu, yani Qur'ani. Sura iliyopewa jina la mama mtukufu, Mama Maryam. Sura hii makia, imeteremka Maka, au illa sijidataha, isipokuwa aya yake ya sijida ambayo inayosema au illa fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salah wattaba'u shahawati fasawfa yulqawna ghayya. Ile ya sijida na hii anasema hizi zimeshuka Madina, na sura hii wa hiya 8 au 99 aya, ina aya 99 au 98. Kwa nini imeitwa suratu Maryam, sura ya Maryam? Sheikh Ahmad Swawi al-Maliki anatujibu swali hilo kwamba kwa nini imeitwa suratu Maryam. Anasema sumiyat bidhalika lidhikri qissatiha fiha, imeitwa kwa jina hilo Maryam kwa ajili ya kutajwa kisa chake katika sura hiyo, ala adatihi ta'ala, juu ya ada yake, kawaida yake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, min tasmiyati sura bismi ba'dhiha, kutokana na kuitaja jina sura kwa jina la baadhi yake. Wa fi ba'dhi nusakha alaiha assalam, na katika baadhi ya nusakh juu yake mama huyo amani, sema wala darara fiha, wala hamna madhara katika kutajwa kisa katika sura hiyo. Wa in kana al-maqsud dhikru al-ismi lil-ilmi al-mashhur, na ijapokuwa makusudiwa ni kutajwa jina, sio ile elimu iliyo mashuhuri. Walam tudhkar imra'a bismiha sariha fil Qur'an illa Maryam, na hakutajwa mwanamke yoyote kwa jina lake wazi wazi katika Qur'ani isipokuwa mama Maryam. Kama ilivyo katika sura kule At-Tahrim, wa Maryata ibnata Imran allati ahsanat farjaha ila akhir al-aya. Sema huyo ndo mama katajwa peke yake huyo. Fa dhukirat fihi, kwamba mama Maryamu ametajwa katika Qur'ani fi 30 mawdhi'a, katika maeneo takriban 30 mama huyo ametajwa kwa jina lake. Wa hikmatu dhalika, na hekima ya huko kutajwa jina la mama Maryamu waziwazi ndani ya Qur'ani, atabkitu, ni kuwanyamazisha, liman yaz'umu min al-kuffari, wale wanaodai katika makafiri, annaha, kwamba yeye mama Maryamu zaujatullah, ni mke wa Mwenyezi Mungu
hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hana mke. Lianna al-azima, kwa sababu mtu mtukufu, ya'nafu min dhikri zawjatihi bismiha, anachukia kutajwa mkewe kwa jina lake. Fakaanna Allah yaqulu lahum, hivyo ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia makafiri, lau kana ma tazumuna haqqan, lau ingelikuwa yale mnayodai ni kweli kwamba Maryam ni mke wangu, ma sarahtu bismiha, nisingelitaja jina lake waziwazi, singetaja jina lake waziwazi. Sheikh Ahmad Sawi al-Maliki yeye anatuambia hivyo. Ama Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni, kwa wale mnaotumia Safwatu Tafasir, nasema Suratu Maryam Makia, sura ya Maryamu imeshuka Maka, wa ayatuha 98, na aya zake ni 98. Wa gharduha, na lengo lake sura hii, takriru tauhid, ni kuthibitisha tauhidi, kuthibitisha kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ni Mungu mmoja wa pekee. Wa tanzihu Allah, na kumtakasa Mwenyezi Mungu Jalla, hali ya kuwa ametakasika kweli kweli, wa ala, na ametukuka, amma la yaliqu bi, na yale sifa ambazo hazilingani kwake Mungu, kama sifa ya kuwa Mungu ana mke, ana mtoto na kadhalika. Wa tathbitu aqidatil imani, na kuthibitisha aqida ya imani, bilba'thi, ya kuamini bilba'thi, kufufuliwa, waljaza, na kulipwa. Wa mihwaru hadhihi sura, na simulizi, mazungumzo, maelezo ya sura hii ya duru, tutayaona yanazunguka haula tauhid, kandoni mwa tauhidi. Wal iman, na kuamini biwujudi la uwepo wa Mwenyezi Mungu, wa wahdaniyatihi, na umoja wake. Wa bayan manhaji almuhtadin, na kubainisha mafundisho ya watu walioongoka, wa manhaji dhalin, na mafundisho ya watu waliopotea, kwamba walioongoka wanatakiwa kufuata mafundisho gani na wale wapotovu wanafuata mafundisho gani. Aradati suratul karima, sura tukufu hii imetuletea liqasas, historia, visa, baadhi al-anbiya, vya baadhi ya manabii, mubtadi'atan, ikianza biqissati nabiyillahi Zakaria, na kisa cha nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Zakaria alayhi wa ala nabiyina afdalu sala wa azka taslim. Wa waladihi Yahya, na kisa cha mwanawe Yahya ibn Zakaria, alladhi, mtoto ambaye wahabahu Allah tabaraka wa taala alimpa ala alkibari, pamoja na utu uzima, juu ya umri mkubwa alionao, min imraa, kutoka kwa mwanamke aqir, tasa, la talid, ahzai. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu, qadirun ala kulli shay'in, ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Yasma'u du'a al-makrub, anasikia maombi ya mtu aliyezungukwa na matatizo mbalimbali. Wayastajibu linida'i al-malhuf, na anajibu maombi ya mtu aliyesongwa na uhitaji. Walidhalika, kwa ajili hiyo, istajaba Allahu du'a, Mwenyezi Mungu alipokea maombi ya Nabiullah Zakaria. Warazaqahu al-ghulama an-nabiyh, na akampa kijana mwema. Waaradhati sura, vile vile tutaona sura hii imetuletea liqisati a'jab wa aghrab, kisa cha ajabu sana na chenye muonekano wa ugeni mno. Tilka, kisa hicho, hiya qissatu Maryam al-Athra, ni kisa cha mama Maryam, mwanamke aliyohifadhiwa na Mungu na machafu. Wa injabuha, na kuzaa kwake, litiflin, mtoto, min ghairi abin, pasipo baba. Wa qashaatil hikmatul ilahiyya, na hekima ya Mwenyezi Mungu ilitaka kuhukumu
an tabruza tilka almu'jiza, kwamba udhihiri muujiza huo alkhariqa, ulio kinyume, muujiza ambao kinyume chake mazoea mtoto huzaliwa baina ya baba na mama, lakini hapa muujiza ni mtoto kuzaliwa baina ya mama tu bila ya kuwepo baba, kutoka kwa mama bila ya kuwepo baba. Bimiladi Isa, ya kuzaliwa Nabii Isa, min ummin, kutoka kwa mama, bila abin, bila ya baba. Litadhalla atharu alqudrati rabbaniya, ili zibaki ziendelee athari zinazoonyesha uwezo wa Mola, mailatan amama al-absar, kwamba ni zenye kupita mbele ya macho ya wanadamu, kuonyesha bi'azamati al-wahid al-qahhar, ukubwa wa Mwenyezi Mungu wa pekee mtenza nguvu. Watahaddathat kadhalika, na sura pia tutaiona imezungumza vile vile an qiswati Ibrahima ma'a abih, kuhusu kisa cha Nabii Ibrahim pamoja na babake. Thumma dhakarat bithanai wa tabjil, kisha sura itazungumza sifa na utukufu rusulillahi alkiram, ya mitume ya Mwenyezi Mungu watukufu: Ishaq, Yaqub, Musa, Harun, Ismail, Idris, Nuha, hao mitume hao. وقد استغرق الحديث عن هؤلاء الرسل الكرام حوالي ثلثي سورة. Mazungumzo yamechukua kuhusu mitume hawa watukufu kiasi ya theluthi mbili ya sura nzima ya Maryam inazungumza mitume hao ambao tumetaja majina yao. Walhadaf min dhalik, na lengo kusudio linalotokana na huko kutajwa mitume hao katika takriban theluthi mbili ya sura, ithbatu wahdati risala, ni kuthibitisha umoja wa ujumbe, kwamba mitume wote hao walikuwa na ujumbe wa aina moja. Wa anna ar-rusula jami'an, na kwamba mitume yote ja'u li da'wati an-nas anil walad, na sifa ya kuwa na mtoto, wa sharik, kuwa na mshirika, wa nadhir, kuwa na mwenza, waraddat ala dalalati al-mushrikin, na sura hii itajibu mambo ya upotovu ya washirikina, bianswa bayan, kwa ubainifu uliotakata, ulio mweupe, wa aqwa burhan, na hoja zenye nguvu mno. At-tasmiya, sura kupewa jina la Maryam, sumiyat suratu Maryam takhlidan litilka almu'jiza albahira, ili kuufanya uwe wenye kudumu, uwe muujiza wenye kushinda muujiza wa mtoto kuzaliwa na mama bila ya baba, fi khalqi insani bila abin, katika kuumbwa mwanadamu bila ya baba. Thumma intaqi llahi lilwalid, kisha Mwenyezi Mungu kumsemesha huyo mtoto mdogo, kumfanya aseme, wa huwa tiflun fil mahd, hali ya kuwa bado mtoto mdogo akiwa mbelekoni. Wa majara min ahdathin ghariba, na matukio ya mageni yaliyopita, rafaqat, yaliyokwenda sambamba, milada Isa, na uzao wa Nabii Isa alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndio maelezo ya awali kama utangulizi wa sura yetu hii ambayo ina aya 98, wengine wamesema 99. Katika masiku haya ya Ramadhani tutapita katika aya hizo. Tumuomba Mwenyezi Mungu akunjue ndimi zetu kwa ajili ya kufafanua yale atakayotujalia Mungu kuyafafanua, na vifua vyetu kwa ajili ya kupokea maneno haya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kaf ha ya ain swad. Herufi hizi nasema mara nyingi Jalalaini husema Allahu a'lam bi muradihi bidhalika, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa hayo. Allah ndiye anayejua muradi wake. Lakini Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi anasema hadhihi 5 hurufin muqatta'a, hizi ni herufi 5 zenye kukatwa, bimaana zenye kusoma moja moja. Tuntiqu, zatamka bismil harfi au tuntaqu bismil harfi,
zatamkwa kwa jina la herufi, la bimusammahu, si kwa mtajwa wake. Lianna alharfa lahu ismun wa lahu musamma, kwa sababu herufi ina jina na ina mtajwa. Famathalan, kwa mfano, kalimatu, neno kutub ni herufi 3, lakini musammahu kutub, mtajwa wake ni vitabu. Amma bil ismi, amma kwa jina, fa huwa kaf wa ta wa mim, ni kaf wa ba, ni kaf ta na ba. Fal ismu huwa al alam alladhi wudi'a lidilala ala hadha al lafz. Jina hapo ni ule mtangao ambao jina limewekwa kwa ajili ya kujulisha juu ya tamshi hilo. Wa fil Qur'an al-Karim suwarun kathira ibtudiat bi hurufin muqatta'a, na katika Qur'ani zipo sura nyingi ambazo zimeanzwa kwa herufi zenye kukatwa moja moja. Tantiqu bismi al-harfi, tamka jina la herufi, la musamma. Wa hadhihi al-huruf, herufi hizi qad takunu harfan wahida, yaweza kuwa herufi moja kama nun, kuna sura imeanzia sad, kuna sura imeanzia qaf. Wa qad takunu harfaini, yaweza kuwa herufi mbili kama yasin, taha, tasin. Wa qad takunu 3 ahruf, tasin, mim, hivyo. Na inaweza kuwa herufi 4 kama sura hii, au alif, lam, mim, ra. Inaweza kuja kwa herufi 5, herufi 4 kama alif, lam, mim, ra. 5 kama hii, kaf, ha, ya, ain, sad, hizo ni herufi 5. Au hamim, ain, sin, qaf, hizo ni herufi 5. Kwa hivyo hapana budi katika kujifundisha Qur'ani mina sama, iwe kuisikia. Na kama si hivyo, basi vipi waweza ukatofautisha baina ya alif, lam na mim katika mwanzo wa surati al-Baqara, ukaitamka herufi moja moja, au baina ya alif, lam, mim, alam nashrah laka sadrak? Maana kama hoja ni hiyo, hata alam nashrah laka sadrak imeanza na alif, lam na mim kama ilivyo alif, lam, mim, lakini kule ni herufi moja moja, wakati katika alam nashrah si herufi moja moja. Sawa, zenyewe unazitamka kwa kuziunga, alam, na kule umetamka alif, lam, mim. Na hapa ndipo panapokuja ukweli wa aya ya 18 surati al-Qiyama, Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tutakapoisoma basi ufuata kisomo chake. Hiyo ilikuwa ni aya nambari 1, kaf, ha, ya, ain, sad. Aya nambari 2, Mwenyezi Mungu asema dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Dhikru huu ni ukumbusho, rahmati wa rehema, rabbika ya Mola wako mlezi, abdahu kwa mja wake, Zakaria, Zakaria. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, huu ni ukumbusho wa rehema za Mola wako mlezi kwa mja wake Zakaria. Yali nikaanza na hadha kuonyesha kwamba dhikru ni khabar limubtada mahzuf taqdiruhu hadha dhikru. Adhikru, kumekuja neno dhikru hapo, ukumbusho. Neno dhikr, ukumbusho. Neno dhikri katika Qur'ani lahu maani mutaaddida, lina maana nyingi, limekuja katika maana nyingi neno dhikri.
Dhikr inaweza kuwa al-ikhbar bi shay'in ibtidaa, kukielezea kitu mwanzoni, unakielezea kitu hapo dhikr. Wal hadith an shay'in lam yakun laka bihi sabiqu ma'rifa, na kulizungumzia jambo ambalo hukuwa unalijua mwanzoni, hiyo nayo ni dhikri. Dhikri katika Qur'ani imekuja bi maana at-tadhkir bi shay'in, kukumbusha kitu araftahu, ulichokijua wewe mwanzoni. Na ikawa kama wanavyosema Waarabu, wa nuridu an nudhakkiraka bi, tunataka kukukumbusha kwa jambo hilo, kama ilivyokuja katika aya ya 55 surati Dhariyat, Allah aliposema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika kukumbusha kuna wafaa wenye imani. Na dhikri pia ina maana ya Qur'ani yenyewe. Dhikri ina maana ya Qur'ani yenyewe, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu katika aya 9 surati Hijri, inna nahnu nazzalna dhikra ay inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na kwa yakini sisi ni wenye kuihifadhi, kuilinda. Hii ina maana ya Qur'ani, na Qur'ani ndio afdalu dhikri, bora ya dhikri, dhikri tukufu, utajo mtukufu wa Mwenyezi Mungu ni Qur'ani, na ndio asdaqul akhbar wal ahdath. Qur'ani ndio habari zenye ukweli mno, na matukio yaliyotajwa ndani ya Qur'ani ni matukio yenye ukweli mno. Na vile vile dhikri inaweza kuwa ni juu ya kila kitabu ambacho kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya vitabu vyote, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika surati An-Nahl aya 43, fasalu ahla dhikri, waulizeni watu wenye vitabu vilivyotoka kwa Mungu, in kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyinyi hamjui, hao ndio wajuao. Dhikri pia ni sifa, utajo mtukufu wa mtu, sharafu yake, kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia bwana mtume, wa innahu, na hakika Qur'ani, la dhikrun laka, ni sifa kwako, ni utukufu kwako wewe Muhammad, wa liqaumika, na watu wako. Az-Zukhruf sura aya 44. Suratul Anbiya aya 10, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum ay fihi sharafukum, kwamba hakika tumeteremsha kwenu kitabu ambacho ndani yake mna utukufu wenu. Na kweli alhamdulillah, sisi Waislamu ndani ya Qur'ani ndio mna utukufu wetu. Ona fahari Muislamu, Qur'ani kuwa ndio kitabu chako ambacho ndani yake mna matukufu yako wewe. Utukufu wa wewe Muislamu ukiutafuta, utafute ndani ya Qur'ani. Ukiutafuta nje ya Qur'ani hutapata utukufu wako, na utabaki kuwa dhalili tu, utabaki kuwa ni mtu dhalili. Kwa hivyo sifa zetu, utukufu wetu unapatikana ndani ya Qur'ani. Kama Waarabu wanavyoweza kusema fulano lahu dhikru fi qaumi, fulani ana sifa, ana utukufu kwa watu wake. Kwa hivyo hapo tumeona dhikri kwa maana ya utukufu. Na dhikri pia ni ule utajo wa mwanadamu kumtaja Mola wake kwa kumtii, kumwabudu, sawa. Lakini na Mungu pia anakutaja na wewe vile vile, japokuwa hatujui kwamba na sisi Mungu anatutaja. Dhikri yetu sisi kwa Mungu ni kule kumtii na kumwabudu, na dhikri ya Mungu kututaja sisi waja wake ni kule kutupa thawabu na malipo na rehma kutoka kwake, kama alivyosema katika aya 152, fadhkuruni adhkurkum, fadhkuruni adhkurkum. Hata sahaba mmoja akawa anawaambia wenzake, mimi huwa ninajua ni wakati gani Mwenyezi Mungu ananitaja, mimi ninajua ni wakati gani Mwenyezi Mungu ananitaja, mimi najua. Sahaba wakashangaa, wewe ujue ni wakati gani Mungu anakusema? Ndio, najua. Kaambia, nyinyi hamkumbuki kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema udhkuruni adhkurkum, nitajeni nikutajeni? Basi wakati mimi nikimtaja Mungu, wakati huo najua na Mungu naye kule mbinguni kule ananitaja. Sawa.
Kwa maana nyingine hata hivi sasa kwa kuwa tunasoma ndio dhikra yenyewe, tumesema miongoni mwa maana ya dhikri ni Qur'ani. Hivi sasa tukisoma Qur'ani hapa tukielezea tunamtaja nani? Kwa maana hiyo. Na mbinguni Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anatutaja. Unataka sharafu gani wewe? Unataka utukufu gani kuliko huo wa Mungu kukutaja wewe? Na kwa nini ufurahi basi ukakaa ukasikiliza kitu ambacho kinakupa utukufu, sharafu ya Mungu kukutaja? Unakaa kusikiliza dhikra ya Allah, alafu na Mungu unachovuna hapa ni Mungu kukutaja wewe, ufurahi. Na nini furaha yako ingelikuwa pengine unapigiwa simu sasa hivi na mtu wa Ikulu kule anakuambia bwana hapo ulipo uko wapi? Niko msikiti mkuu wa Ijumaa. Bwana nimemsikia Mama Samia hapa anakutaja. Nadhani ungeruka zaidi kwa furaha. Mie Mama Samia ananitaja mie. Mashallah. Aise leo nimetajwa Ikulu. Bila shaka ungejivuna mbele ya jamaa zako kusikia kwamba unatajwa. Mbona ujivuni sasa Mungu anakutaja? Mama Samia nani? Sikiumbe kama wewe tu. Zaidi anakuzidi kuwa rais wa nchi. Haya, wewe sasa kwa nini ufurahi kwamba Mungu anakutaja? Kukaa mahala ambapo ukikaa mahala hapo Mungu atakutaja kwa sababu utakuwa unamtaja yeye. Fadhkuruni adhkurkum. Nitajeni basi nikutajeni. Sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe utajo mwema. Tutajwe kwa wema tukiwa bado tuko duniani, na pia tutajwe kwa wema hata baada ya kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu abakishe nyuma yetu watu watakao kutukumbuka baada ya kufa, watutaje na sisi kama tunavyowataja hawa watu wema tuliowataja majina yao katika sura hii inshallah. Allahumma amin. Naam. Allah tabaraka wa taala anatuambia dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Huu ni ukumbusho wa rehema ya Mola wako mlezi kwa mja wake Zakaria. Sheikh Muhammad Ali Sabuni asema hadha dhikru rahmati rabbika liabdihi Zakaria naqussuhu alayka ya Muhammad. Huu ni ukumbusho wa rehema ya Mola wako mlezi kwa mja wake Zakaria, tunauzungumza kwako ewe Muhammad. Idhnada rabbahu nidaan khafiya, alipoteta alipomwita rabbahu Mola wake mlezi, nidaan khafiya, wito wa siri. Hina naja rabbahu wadaa bisautin khafiyin, pale alipoteta aliponongona na Mola wake mlezi na akamuomba kwa sauti ya uficho, la yakadu yusma, ambayo haikaribiwi kusikiwa. Hata wakasema mufasiruna kwamba lianna al-ikhfaa fi duai, kuficha katika dua maombi yako ikawa mtu wa pembeni asisikie unachokiomba. Asema adkhalu fil ikhlas, kuna ingiza zaidi katika kuwa na ikhlasi, wa abadu, na kuna mtenga mbali yule muombaji minariyai, na ria. Kuna saidia ikhlasi kukaa katika moyo kule kuwa unamuomba Mwenyezi Mungu maombi yako. Idhnada rabbahu, alipomwita Mola wake nidaan, wito, khafia, wasiri, jawfal layl, nasema katika usiku mwingi. Liannahu asra lilijaba, kwa sababu wakati huo wa usiku mwingi ni wakati wenye kuharakia mno kujibiwa maombi. Kwa sababu kuficha maombi, kuonyesha udhalili kwa Mungu na unyenyekevu na kujivunja mbele yake kwamba wewe si lolote si chochote, ndani yake katika yale maombi, minasbabil ijaba, ni miongoni mwa sababu za kujibiwa dua. Siyama idha kana fi jawfil layl, hususan
ikiwa ni katika usiku mwingi, katikati ya usiku wewe umesimama ukamwomba Mungu. Na hapa hata Bwana Mtume amesema wa anna sharafa almu'min, na hakika utukufu wa mtu mwenye imani kamili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qiyamuhu billaili, ni kitendo chake cha kusimama usiku. Wewe unataka utukufu kwa Mungu wako, simama usiku utapata utukufu. Na tafuta utukufu kwa Mungu, usitafute utukufu kwa binadamu wenzako. Binadamu wenzako hata wakikupa utukufu utakuwa una mwisho, haudumu utukufu wa kupewa na binadamu. Haudumu. Basi nana hata hivi vyeo vyetu hivi tunapeana matukufu ya duniani, kila baada ya miaka 5 tunanyanyua kidole kumchagua au kwenye kura zile kumchagua rais, sijui mbunge, sijui diwani. Utukufu haudumu. Baada ya miaka 5 sisi wale wale tulomchagua tunampiga chini, tunamchagua mwingine. Sasa na wewe utukufu wa namna hiyo ukiutafuta kwa binadamu unahangaika bure. Tafuta utukufu kwa Mungu bwana, maana utukufu wa Mungu hakuna atakayekupiga chini. Habba abdahu fulanan faahibbuhu, hakika Mwenyezi Mungu amekushampenda mja wake fulani na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, watu wa mbinguni wanampenda yule mja. Thumma yunadi Jibril fi ahli al-ardhi, kisha ananadi Jibril katika watu wa ardhi wa huko duniani huko. Sasa sisi makabwela huko anakuja kutunadia, ya ahli al-ardhi, enyi watu wa ardhini, inna Allaha qad ahabba abdahu fulana, hakika Mwenyezi Mungu amekushampenda mja wake fulani. Faahibbuhu, nanyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahli al-ardhi, watu wa ardhini wanakupenda. Wala huambii basi jamani na mimi nipende hivyo. Wanakupenda tu, unataka wanakupenda, hutaki wanakupenda, kwa sababu washanadiwa na Mungu. Mnada wa Mungu umepita wakupende, basi wanakupenda tu. Sawa. Thumma, kisha yudhau lahu alqabul, kisha mtu huyo anapewa kabuli. Wa yuwassau lahu fil majalis, na anapewa wasaa. Ukifika tu hata ukikaa nyuma kule, bwana fulani njoo. Hapana tosha, hapana bwana njoo kae huko. Wale uombi wewe utakaa nyuma kule, lakini atakuita utakuja mbele. Mapenzi ya Mungu, Mungu ameshakupenda, kawanadia na hao waja wake wakupende, wanakupenda. Na iko kinyume chake kwamba Mwenyezi Mungu akimchukia mja mmoja wapo katika waja wake anamwita Jibril vile vile, nimemchukia fulani, nawe mchukie. Jibril anakuchukia. Ukiomba dua haipokewi, maana una hasira za Mungu. Anakwenda tena mbinguni, anawanadia watu wa mbinguni kule, nimeshampenda mja wangu, nimeshamchukia mja wangu fulani, nanyi mchukieni. Unachukiwa bwana na malaika wa Mungu. Anakuja kutunadia na sisi, enyi watu wa ardhini, Mungu ameshamchukia mja wake fulani, nanyi mchukieni. Tunakuchukia. Zamani tulikupenda, sasa tunakuchukia. Ukitokea kule nafasi ipo unataka kuja, anatokea tu mmoja anahisi hivi kwamba yule anataka kuja kukaa hapa, sogea. Bwana fulani kuja, shehe fulani anasema nataka kae huko bwana. Nashanga, mbona zamani nilikuwa napewa nafasi nakaribishwa, siku hizi sikaribishwi tena? Zamani ulipokaribishwa Mungu alikuwa amewanadia wakupende, sasa kawanadia wakuchukie, ukaribishwe. Karibishwi. Unabaniwa maji vikao wewe. Kidogo hakuna anayekupa nafasi. Watu walikuwa wakipita kule, ukikatiza vile unakuja watu wanasimama, wataka kwenda hivi, tusubiri. Ni watu bwana fulani anakuja tusalimiane naye. Wanasimama wanakusalimia kwa sababu washaambiwa na Mungu wakupende hivyo. Hao wakishanadiwa na Mungu wakuchukie, ukikuona tu tupite. Kama tumsubiri, twende zake huyu afai, tumpuzi sana. Jamani, wale walikuwa wanasema wewe mtu safi, hao wanasema wewe mpuuzi. Kwa nini? Kwa sababu ushapita mnada wa kuchukie. Sawa? Sasa washanadiwa wakuchukie. Ukigombea uongozi unapata kura ya kwako, hata mke wako akupi. Unashangaa, jamani hata mke wangu unajuaje? Pia inawezekana hata mkeo anakuchukia vile vile. Ni vile hakuombi talaka tu, lakini pengine hakupendi. Nasema
wameniibia kura zangu, hata ya mke wangu. Ndio, hata ya mke wako wewe hujaibiwa, umepata ya kwako tu, kwa sababu wewe huwezi kujichukia mwenyewe, ndio maana umejipigia. Vinginevyo ingelikuwa na wewe unajichukia pia, ungejinyima hata wewe mwenyewe vile vile. Kwa hivyo tutafute utajo mwema, sawa sawa. Huo nao ni uhai mwingine. Kuna watu mpaka leo wako hai, japokuwa wamekufa miaka mingi, wako hai. Tunao mifano hai, hata Papa Arusha kuna watu wako hai mpaka leo. Tunalijua sisi tunaopita pita majumbani kutiatia fataha, ni kurehemu. Unashangaa unamkuta mtu nyumba hii kwenye daftari yumo, ukienda nyumba ile yumo, ile na majumba mengine hata hana nasaba nao wala uko nao, hana kabisa. Hana. Anatajwa tu. Nini? Aliishi kwenye mioyo ya watu hao, watu wa mji huo, aliishi kwenye mioyo yao. Ndio sababu hawamsahau hata baada ya miaka mingi kupita, baada ya kufa kwake wanamkumbuka tu. Kwa hivyo na sisi tutafute ukumbusho mwema, sawa. Tuishi katika mioyo ya watu, tusingangane kuishi majumbani mwetu. Na kazi ndogo, ni kazi ndogo tu kuishi katika mioyo ya watu. Watendee wema tu, watendee wema tu, basi utawamiliki. Binadamu wenzako watendee wema, ishi nao kwa wema, basi utaishi kwenye mioyo yao hata baada ya kufa kwako. Kwa wema utaishi kwenye mioyo yao kwa wema. Na hata ukitenda mahoka, kwani Firauni si anatajwa mpaka leo, tena anatajwa mpaka ndani ya Qur'ani. Wa Firauna dhil autadi. Wewe unadhani jambo dogo kutajwa ndani ya Qur'ani, na tunamsoma ndani ya sala. Tena Imam anasema wa Firauna dhil autad kwa tajwidi. Lakini swali, kutajwa huko ndani ya sala, Firauni ananufaika na lipi? Kuna msaidia? Hakumsaidii kitu. Pamoja na kutajwa ndani ya sala, pamoja na kutajwa ndani ya Qur'ani, hanufaiki ni chochote. Kwa nini? Hana mema, hana jambo lolote la wema la kumfanya anufaiki. Maisha yake yalikuwa ni mahoka matupu, mpaka kujisema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mkuu, juu yangu hakuna Mungu mwingine. Haya, tanufaika na nini huyo? Kwa hivyo sisi tutafute utajo. Aya hii imetukumbusha mengi. Dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya, alipomwita Mola wake mlezi kwa siri kumuomba. Alipomwita Mola wake kwa siri kumuomba. Haya, alimuomba nini? Alimuomba mtoto, utaona huko mbele huko. Na mtoto ni rehema ya Mungu, ni riziki ambayo Mungu anagawa mwenyewe. Usisikitike Mungu akikunyima mtoto. Inawezekana kunyimwa mtoto ndio heri kwako. Wazazi wangapi wametiwa lock up kwa ajili ya mahoka ya watoto wao? Kuku kaiba mwanao na kuja ukamata baba yake, umuonyeshe mtoto wako mahali alipo. Na kwenda Central pale. Bwana wangu, mtoto wangu bwana kaiba kuku, nimekuja ukamatwa mie. Hiyo ni rehema shari. Kuna wakati mwingine ukizani shari zaidi. Wazazi wengine mpaka leo wana pressure, wana maradhi ya mioyo imepanuka kwa sababu ya mahoka ya watoto wao. Kukiibiwa kuku mtoto wake, boda tatu mzuka mwanae alishiriki, mbuzi wa watu wakikamatwa hivi, akibakwa mwanamke mwanae wa kiume yule mkubwa naye alikuwemo. Mpaka mzazi jamani, basi kila jambo mtoto wangu tu. Mzazi anakosa raha mpaka moyo unavimba, Sawa. Kwa hivyo wakati mwingine ni shari. Na ndivyo Mungu anaomba anavyotaka, kama alivyosema aya ya 49 na 50 surati Shura kwamba lillahi mulku samawati wal ardh, ufalme wa mbingu na ardhini ni wa Mwenyezi Mungu. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Yahabu liman yasha'u inatha, anampa mtakaye watoto wa kike tu bila ya kumpa na wa kiume.
wa yahabu liman yasha'u dhukur, na anampa amtakaye watoto wa kiume tu, asimpe na wanawake. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au wengine anawapa kuchanganya, anawachanganyia wanamume na wanawake. Waj'alu man yasha'u aqima, na amtakaye anamfanya kuwa tasa, asizai. Kwa nini? Innahu alimun, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua kwa nini huyu nimpe wa kiume tu nisimpe wa kike, kwa nini huyu nimpe wa kike tu nisimpe wa kiume, na kwa nini huyu nimchanganyie. Sasa yeye ni mjuzi tena qadir, mwenye uwezo. Na utukufu wa Mwenyezi Mungu, upeo wake tunauona katika kisa cha Zakaria, unajidhihirisha hapo kwamba Mwenyezi Mungu alipokea maombi ya Zakaria katika kumruzuku mtoto, akampa mtoto. Nabii Zakaria alimuomba Mungu akisema, alisema Nabii Zakaria alayhi salam akasema, Rabbi, Mola wangu mlezi, Rabbi, Mola wangu mlezi, inni wahana al'azmu, mifupa yangu imedhoofika. Wengine wanasema watu wa pwani, mafupa yangu yamedhoofika. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kina meremeta kwa mvi. Na kichwa kina meremeta kwa mvi. Walam akum bidu'aika rabbi shaqiya, wala Mola wangu mlezi sikuwa mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe. Wa rabbi, na Mola wangu mlezi, lam akun, sikuwa shaqiya, mwenye bahati mbaya, biduaika, kwa kukuomba wewe. Wale wenye inamesema nini hapo? Qala rabbi inni wahana, ay dha'afa al'azm, mifupa imedhoofika, jami'uhu, yote, minni, mifupa yangu, washta'ala ar-rasu minni, na zimewaka, zimemeremeta nywele zangu, shaiba kwa mvi. Intashara ash-shaybu fi sha'rihi, kwamba zimeenea mvi katika nywele zake. Kama yantashiru shu'a'u an-nari fi al-hatab, kama vile moto ule unavyoenea katika kuni. Wa inni uridu an ad'uka, na mimi Mola wangu nataka nikuombe, nataka nikuombe. Wa inni uridu an ad'uka, nataka nikuombe, kama alivyomwambia, wala akun bidu'aika rabbi shaqiya. Shaqiya ay khaiban fima madha, bimaana mwenye kuanguka patupu katika yale yaliyopita, kama vile amwambia Mwenyezi Mungu, fala tukhayyibni ya rabbi, usinikoseshe, usininyime, usinifanye mwenye kuanguka patupu, fima yati, katika yajayo, fima yati, katika yajayo. Kama vile amwambia Mwenyezi Mungu, anta qad ajabtani fi zamani almadhi, Mwenyezi Mungu uliniitikia maombi yangu katika zama zilizopita. Hala shububiyati, wakati wa ujana wangu. Wa'audati minna, wa'awadtani minka bil ishani wal ijaba, na ukanizowesha kutoka kwako kupata wema na kujibiwa maombi. Fala tukhayyibni fima yati fi hali shaykhukhati, hivyo usininyime katika yajayo, katika hali ya utu uzima wangu. Kama vile amwambia Mwenyezi Mungu maneno hayo, ikiwa wakati wa ujana nilikuomba ukanipa, usije kuninyima wakati huu wa utu uzima, baada ya mifupa yangu kuwa imedhoofika na nywele kuwa zinameremeta mvi.
Amwambia Mola wangu wahana al-azmu minni. Na hapa tunazoeshwa tukitaka kuomba tuseme ya Rabbi, ewe Mola mlezi, au tuseme ya Allah. Kwa hivyo tumeona Zakaria asema Rabbi, Mola wangu. Kwa nini alisema ya Rabbi? Sheikh asema li'annahu yad'u bi amrin yata'allaqu bi'ata'i ar-rububiyyah, kwa sababu alikuwa anaomba jambo linalofungamana na vipawa vya Mola mlezi vya Mungu, alladhi, vipawa ambavyo yashmalu almu'mina walkafira, vinamkusanya mwenye imani na mwenye kukufuru. Innahu yatlubu alwalada, hakika yeye aomba mtoto. Wa hadha amrun yataallaqu bibinyati alhaya, na hili ni jambo linalofungamana na kujengwa maisha, uhai wa salahiha, na kutengenea uhai huo, lilinjabe, kwa ajili ya kupata mtoto, kuzaa mtoto. Wa hadhihi, na swala zima la kuzaa mtoto, min ata'i rabbi subhanahu ta'ala, latokana na vipawa vya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anayegawa. Wewe mwanaume usimchukie mke wako. Mwanamke gani huyu? Anakana njezi ya msalani tu, hazai. Jamaa naye anataka kuzaa na wewe, ila Mungu hajampa. Siku nyingine wewe ndio tasa mwenyewe. Nenda kapime na wewe. Pengine wewe ndio tasa. Na tumewahi kuona mwanamke anakaa kwa mume hazai, akiachoa akiolewa kwa mume mwingine anazaa. Sasa utasa alikuwa anao nani? Alikuwa anao mke mume. Ijapokuwa sisi wanaume wengi hatuamini kwamba sisi matasa, kwamba huenda tukawa na tuna matatizo katika njia za uzazi. Aghlabu mizigo, lawama, magomvi, balaa, shakawa huwashushia wanawake, tukawaona wao ndio matasa wakubwa, hawazai. Kwamba si kweli bwana. Ni uelewa mfinyu tu tulionao baadhi yetu wanamume kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake. Wakati mwingine na mawifi nao wako, wewe unakaa na mwanamke hazai, fukuza. Mwanamke gani huyo tasa? Fukuza. Na wewe maskini na unafukuza. Inna lillahi. Mimi na ndugu yangu amekufa juzi hapa, kama mwaka jana mwishoni. Amekaa na mke wake miaka 18 hakuzaa. Miaka 18 hakuzaa. Ndugu wamepiga kelele mpaka wakachoka. Fukuza huyo. Mwanamke gani? Anazidi kunenepeana tu kama mwanamke wa Kihindi. Hazai, anakujazia msalani bure tu hapa. Bala mkubwa huyo, nuksi. Yule bwana ana hofu ya Mungu maskini, akangangana na mke wake tu. Wanasema anatimiza miaka 18 anapata ujauzito. Akazaa mtoto wa kwanza wa kike, akazaa na mtoto wa pili, uzazi ukaishia hapo. Haya, angemfukuza angeza wapi? Alipozaa wale tena kwa marafiki wale wifi yao. Wifi, wewe ndio kipenzi chetu. Nyo. Kabla ya kuzaa alikuwa adui, sasa kazaa akawa ndio kipenzi. Amezaa akawa kipenzi. Inna Allah masabirina, subiri bana, pengine wakati bado. Nabii Ibrahim amezaa na miaka 90 na kila miaka 120 ndio ameanza kuzaa. Mke wake ana miaka 98. Anapata mtoto wa kwanza. Wewe una vipi? Unamkosesha amani mke wako na ndugu zako kisa tasa azai hivi. Uvivu wa kufuatilia maneno ya Mungu ndio unaotufikisha hapo. Sasa nabii huyu amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ya Rabbi, Mola wangu mlezi, mafupa yangu yamedhoofika na kichwa kinameremeta kwa mvi. Walam akum biduaika rabbi shaqiya, wala Mola wangu mlezi sikuwa mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe. Sijakosea Mungu kukuomba. Na kweli hajakosea. Jamani, Mungu tusipomuomba Mungu tukamuombe nani?
Waislamu mnaonisikiliza darasa hili, tusipomuomba Mungu tukamuombe naye? Mbona tunakunywa madawa mengi tu lakini hakuna majibu kuhusu tatizo la uzazi? Tena na kama hivi sasa na nguvu zenyewe wanaume wengi, si ajabu hata mimi ninasema hapa wagonjwa hatufai kabisa, nguvu zimeondoka, tumeugua saikolojia ya akili mpaka hatufai kwa wake zetu. Sio tunaumwa nguvu, tunaumwa saikolojia ya akili, imeharibu, imevurugwa na wanawake. Nguvu tunazo sana tu. Dalili ya kwamba nguvu tunazo ni pale tunapokunywa dawa za nguvu alafu na hazipatikani hizo nguvu zenyewe, na zikija za zima moto, zikija za kuzima moto tu, basi ni dalili kwamba nguvu tunazo, ila kile kichocheo cha nguvu ndio kimeathirika. Sawa sawa, hatutamani, tumekufa akili. Wanawake wamekaa uchi vile viungo ambavyo ndio vinavyovutia vile, vinavyosukuma, vinapushi ile hali ya mwanaume, nguvu ziweze kufanya kazi. Ile hali ndio imeuliwa kwa sababu ya wanawake kukaa ovyo ovyo tu, kiasi sababu kile unachokiona kwenye madaladala, mabarabarani ndicho alicho mke wako. Sasa hata hakushawishi, anajaribu mke wa mama watu, anakushawishi wewe wapi, hafaniki kukushawishi kwa sababu wanawake wenzake washakuroga kwa kukaa uchi. Wameturoga wao na dawa ya kutuagua wanayo wao wanawake. Siku wakivaa stara tu basi tutapona. Tukiwa tena vile viungo hatuvioni barabarani tutapona. Na kuvaa stara haiwezekani kwa sababu kutokana na utabiri wa Bwana Mtume Muhammad SAW, moja katika alama za kiyama ni wanawake kwenda uchi. Sasa watavaje? Hawavai. Kama ndio ala tuli, sasa ndio muendelezo huo mpaka kiyama kitasimama, kazi yao kwenda uchi tu. Tena watavaa uchi zaidi kuliko hivi sasa. Si hivi wanavaa vinguo vya ovyo ovyo, utafika wakati watatembea hivi. Allah asituweke mpaka ukipindi hicho, atuue tusije tukaona hiyo hali mbaya sana. Itoshe hii tunayoiona sasa hivi, sizidi hapo. Bora ukakuta ushajifia zako usiyaone mtihani. Nabii Zakaria aendelea kumuomba Mungu wake kama tulivyoona hapo, amwambia, ambayo ni dua iliyo katika unyenyekevu wa hali ya juu kweli kweli. Ambia, ya Rabbi laqad dha'afa 'azmi wa dhahabat quwwati min al-kibar, mifupa yangu imeshakuwa dhaifu na nguvu zangu zishaondoka kwa uzee. Intashara shaybu fi ra'si, zimeenea mvi kichwani mwangu. Intishara nar, kama moto unavyoenea fil hashim, katika nyasi au katika miti. Walam akun bidu'aika rabbi shaqiya, lam tukhayyib du'ai fi waqti min al-awqat, Mungu wangu hukupata kuirudisha bure dua yangu yoyote ile katika wakati miongoni mwa nyakati. Bal awattani al-ihsana wal jamila, bali ulinizowesha kunitendea wema na kunipa yaliyo mazuri. Fastajib du'ai al-ana, hivyo nakuomba Mungu jibu maombi yangu sasa hivi, kama kunta tastajibuhu fima madha, kama ulivyokuwa ukijibu maombi yangu katika nyakati zilizopita. Al-Alama al-Baydawi yasema, hadha tawassulun bima salafa lahu min al-istijaba. Hii ni tawassul kwa mtume huyu, anatawasal kwa sababu ya yale majibu yaliyopita huko zamani Mungu akimjibu. Wa annahu ta'ala, na kwamba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, awadahu bil ijaba,
alimzoesha kumjibu maombi yake, wa atma'ahu fiha, na akampata ma katika maombi hayo. Wa min haqqil karimi alla yukhayyiba man atma'ahu, na miongoni mwa haki ya mtu aliyemkarimu ni kutomrudisha patupu yule aliyekushampata ma. Na hata wewe kuna mtu umemzoesha kumpa sadaka zako, zaka zako, nini, umemzoesha hivi, usimkatishe kwa siku hizi humpi tena, asishamzoesha kumpa, mpe. Sawa. Twamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa mama Khadija, wale waliokuwa marafiki wa mama Khadija wote ambao mama Khadija alizoea kuwatendea ihsani, bwana Mtume aliendeleza ihsani ile hata baada ya kufa mkewe. Na wewe hivyo hivyo, wale marafiki wa mkeo ambao mkeo alizoea kuwafanyia wema ihsani, usikate ihsani hiyo baada ya kufa mke wako tu. Sio mafundisho ya Uislamu. Mtume ni kudwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndio Uislamu, ndio mafundisho ya dini. Tunafundishwa ucha Mungu, sio tunafundishwa ususuavu, roho ngumu tu, magomvi kila siku. Ndio maana hata tunaomba atujibii kwa sababu ya magomvi ya kila kukicha. Tumekuwa kama mashaitani tuliobaki duniani huku kwa sababu ya magomvi tu. Ambembeleza Mungu wake, usininyime ya Rabbi, kama ulivyo zamani ukinijibu. Nimezoea kujibiwa maombi yangu na wewe Mungu wangu, tangu kijana, sasa nimekuwa mtu mzima. Ile tamaa ulionipa ya kunijibu mara kwa mara, na kuomba Mwenyezi Mungu idumishe, uwe kila mara unanijibu maombi yangu hivi. Na katika siri nyingine ya kujibiwa ule halali. Ipo riwaya ndani ya Amr ibn al-As, alimwambia Mtume, ya Rabbi, niombe kwa Mungu niwe mwenye kukubalia dua. Mtume akamwambia, atim mat'amaka takun mustajaba ad-du'a, kula halali, kifanya chakula chako kiwe cha halali, utakuwa mwenye kukubaliwa dua. Sawa. Au ilivyo katika hadithi ile ya bwana Mtume, thumma dhakara ar-rajula ash'atha aghbara yamuddu yadahu ila samaa yaqul ya rab. Mtume akamtaja mtu aliyothilu safar, safiri muda mrefu, ash'ath aghbar, amejawa mavumbi, nywele zimechafuka kwa harubu za safari. Ananyua mikono kumwambia Mungu, ya Rabbi. Mtume anasema, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram, chakula chake cha haramu kinachompa nguvu ya kuomba, kinywaji chake anachokunywa ni haramu tupu kinachompa nguvu ya kuomba. Wa ghudhiya bil haram, hilo jitumbo lake limefutuka kwa kula haramu tu. Wa anna sajabu lidhalik, atajibiwa vipi tu huyo? Kio wewe unakula haramu siku zote, unakula haramu, unakunywa haramu, unanenepa bodi yako ya mwili kwa kula haramu, tunasema utajibiwa vipi? Inawezekana wakati mwingine unaomba sana lakini ujibiwi, kumbe haramu unayokula ndio kikwazo. Hiyo haramu unayokula ndio kikwazo kinachoyakwaza maombi yako yasijibiwe na Mungu. Dhahir, Allah atupe chakula cha halali. Aya ya 5, Mwenyezi Mungu asema kwamba wa inni khiftu almawaliya min warai, na hakika mimi na wahofia jamaa zangu. Wa inni, na hakika mimi, khiftu almawaliya, nina wahofia jamaa zangu. Ai yaani alladhina yaluni, ambao watakaonifuatia mimi, fi nasabi, katika nasaba, kabanil ammi, kama watoto wa ammi. Wale maaswaba zangu
liannahum kanu, asema Sheikh Ahmad Sawi, liannahum kanu shirara bani Israil, kwa sababu walikuwa ni watu washari katika wana wa Israeli. Fakhafa an yubaddilu dinahum, hivyo wakahofu kwamba watabadili dini yao, min warai, nyuma yangu. Na pengine sasa akaomba mtoto baada mauti, yani baada ya kufa kwangu, min warai, yani nyuma yangu, baada ya kufa kwangu, ala dini, juu ya dini, an yudhayyuhu, kwamba wataipoteza dini, kama shahadtuhu, kama nilivyokusha anza kushuhudia hilo, fi bani Israil, katika tabia za wana wa Israeli, min tabdili dini, tabia inayotokana na kubadili dini. Wa kanat imraati aqira, na mke wangu ni tasa, la talid, hazai. Nabii kajaribu kila namna. Wapi bwana? Hapa tunapata somo. Kumbe wewe ukizaa, ukiona Mungu amekupa watoto, haimaanishi kwamba wewe ndio hodari wa kumshughulikia mkeo. Inawezekana kuna mwenzako ni bingwa, ni zege halilali, lakini haambui kitu, lakini wewe Mungu anakupa. Kumbe Mungu hakupi watoto kwa sababu wewe ni bingwa wa kufanya jimai. Anakupa kwa sababu ni rehema yake, kaamua akupe. Kamnyima yule bingwa wa jimai, kakupa wewe mbovu. Siku nyingine hata tunguvu tu wenyewe wewe tu hovyo hovyo tu, lakini ndio unazaa mitoto kwenda mbele. Na utoto tu nguvu twako tu ajabu ajabu. Yule jamaa yule mwenye nguvu nyingi wala hazai. Kwa nini? Mungu hajamkadiria kuzaa, kakukadiria wewe. Usimshukuru Mungu, usiwe na kiburi, usiwe na dharau kwa yule. Wewe naye mwanaume wewe, kama miaka tangu umeoa bana, hata nyumbani kwako ajalia mtoto bana. Ala, kwani wewe watoto kulia ndani ya nyumba yako ina maana unajiona wewe ndio ni hodari Huyu amuona mpumbavu kwa sababu tu nyumbani kwake hapajalia mtoto? Mshukuru Mungu bwana. Mungu anaweza akakuletea mtihani, akawaua wote watoto wako, wakafa wote, ukabaki una mtoto, na baadaye akamfungulia huyo unayemdharau wewe, akaanza kuzaa. Inatokea haitokei? Waislamu, inatokea haitokei? Hakuna waliozaa leo wamebaki hawana watoto? Mshukuru Mungu, sio na kiburi bwana. Mshukuru Mungu wako kwa kukupa uzao, mshukuru Mungu. Kwamba ni mwanamke ambaye la talidu aslan hazai, la fi sighariha wala fi kibariha, si katika udogo wake hazai, hata katika utu uzima wake hakupata kuzaa. Sema wakanat imrati aqira, na mke wangu ni tasa. Tasa. Fahabili min ladunka waliya, fahabili waliya min ladunka, basi nipe mrithi kutoka kwako. Waliya ay ibna, mtoto nipe mrithi kutoka kwako. Nipe mrithi kutoka kwako. Khiftu bani Israila, sema Sheikh Muhammad, khiftu bani al-ammi wal-ashira min ba'di mauti an yudayyi'u ad-dina wa la yusinu warathata al-ilmi wan-nubuwa. Asema nimewaogopa watoto wa ammi na jamaa katika baada yangu, wasije kuipoteza dini na wasiutumie vizuri ule urithi wa ilmu na utume. Wakanat imrati aqira, na mke wangu tasa, ay la talidu likibari sinniha, yani hazai kwa ajili ya ukubwa wa umri wake, au lam talid qattun, au hakupata kuzaa kabisa. Fahabili min ladunka waliya farzuqni man yahuddu fadlaka,
au min mahdhi fadlika, nipe mimi kutoka katika mmiminiko wa fadhili zako. Farzuqni min mahdhi fadlik, bas niruzuku mimi kutoka mmiminiko wa fadhila zako. Walada, mtoto swaliha mwema, yatawallani, atakayenirithi, yarithuni, atakayenirithi mimi, wa yarithu min ali Yaqub, na atakayerithi ukoo wa Yaqub. Yarithuni wa yarithu ajdadahu fil ilmi wan nubuwa, atakayenirithi mimi na kuwarithi babu zake mitume katika ilmu na utume. Je, aliomba mrithi wa mali? La, bali muradi wa urithi hapo wirathatu shar'i wal ilmi, ni urithi wa kurithi sheria na elimu. Fa innal anbiyaa la yuwarithuna almal, kitaka la yuwarithuna almala, hakika manabii hawarithishi mali. Nahnu ma'ashara al-anbiya la nurathu, sawa sawa, nasema sisi manabii haturithiwi. Si manabii tu wanatakiwa kuomba watoto wema, hata sisi watu wa kawaida, tena kwa sisi wasomi wa dini ndio vizuri zaidi. Muombe Mungu akupe warithi. Ni huzuni kubwa shekhe, una library kubwa ya vitabu umeacha baada ya kufa kwako shekhe wewe, alafu unakufa vinakosa mtu wa kurithi. Kwa kisa sio kwamba ukuzaa ni shekhe lakini umezaa wavuta bangi tu, unakufa wanaona mle ndani vinawabana, hawaenei. Hiyo nyumba yako wenyewe nataka waiuze, itakuwa vitabu wenyewe wanagawa tu shilingi 50 hizo ngapi kitabu. Wewe pengine ulinunua laki, laki mbili, laki na nusu, wanauza 20,000, 30. Tena wanachekelea, wanaona wamepata nyingi za kwenda kuvutia ugoro na bangi. Maskini, lakini ungeacha warithi wangevitumia. Mwenyezi Mungu atupe warithi watakaorithi madude haya, wabaki nayo, yaendelee kutoa mchango katika jamii ya Waislamu baada ya kufa kwetu inshallah. Naam, asema yarithuni, atayenirithi mimi, atakayenirithi mimi, wa yarithu min ali Yaqub, na atakayerithi ukoo wa Yaqubu, jaddi, babu yangu, alilma, atakayerithi elimu, wa nubuwata, na utume. Lal mala, sio mali, lianna al-anbiya la yuwarithuna dirhaman wala dinara, kwa sababu manabii hawarithishi dirhamu wala dinari, kama alivyosema Sheikh Ahmad Sawi al-Maliki hapo. Mtoto huyo ukinipa, anamuombea dua, waj'alhu rabbi radhiya, na umjalie ewe mwenye kuridhisha. Sawa sawa, waj'alhu, na umjalie ewe Mola wangu mlezi, radhiya, awe mwenye kuridhisha, kukuridhisha wewe Mungu na mwenye kuridhiwa mbele yako, mardhiya indak. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, fi ijabati talabihi, katika kujibu ombi lake, al-ibn, la kuomba mtoto, fi talabihi al-ibna, katika kuomba kwake mtoto, wal hasil bihi, na mtoto mwenye kupatikana ni rahmatu, rehema yake Mungu tu aliomba, na ilivyo kwa maombi hayo ni ile rehema aliomba. Allah alimjibu maombi yake, waj'alhu rabbi radhiya, ij'alhu ya rabbi mardiyan indaka, mtoto huyo mjalie Mola wangu awe mwenye kuridhiwa mbele yako.
Hapa tunaona Nabiullah Zakaria kama alivyosema al-Alama Ar-Razi fi tafsirihi, ametanguliza umura thalatha, mambo matatu kabla ya kuomba mtoto. Ahaduha kaunuhu dhaifa, amesema yeye ni dhaifu. Wa hana al-azmu minni, jambo la kwanza. Tatu, anna Allah ma radda duaahu al-batta, kwamba Mwenyezi Mungu hajapata kurudisha maombi yake kabisa. Jambo la tatu, kauni al-matlub, kuwa huyo aliyeombwa biduai, kwa dua, awe ni sababa lilmanfaa fi dini, awe ni sababu ya kuleta manufaa katika dini. Baada ya hapo ndipo saraha bisuali alwalad, aweka wazi sasa lile ombi lake la kuomba mtoto. Wadhālika mimma yazidu ad-du'a tawkidan lima fihi min al-i'timad ala hawli Allah wa quwwatihi wa tabarri 'anil asbab adh-dhahira. Na hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yanayazidishia maombi mkazo, kukaziwa yale maombi kwa yale yaliyomo ndani ya maombi hayo, katika kutegemea uwezo wake Mungu na nguvu zake, na kuepukana na sababu za dhahiri. Sababu kitu mbali, sawa sawa. Ingelikuwa kuoa ndio sababu ya kuzaa, basi mama Maryam asingepewa mtoto bila ya mume. Tunaonyeshwa hivyo Mungu anaweza. Na wala usishangae la Nabii Isa kuzaliwa bila ya baba, shangaa Nabii Adam kuwepo bila ya baba na mama. Shangaa kwanza hilo. Nabii Adam baba yake nani? Mama yake nani? Ushangai wewe ukaona kudra ya Mungu ilivyo? Shangaa hilo. Shangaa hilo bwana, uone kudra ya Mungu ilivyo. Mungu akikupa mtoto shukuru, sema alhamdulillah, alafu muombe Mungu. Na natakiwa pia tuombe kabla. Ukitaka kufanya jimai na mke wako, omba bwana. Lakini sisi na watu wahi, ukishashukua na degedege basi unasahau mpaka na dua. Nyie wanaume nyie, ombeni, omba mtoto mwema. Ipo riwaya, japokuwa kuna wengine wanasema ni dhaifu, kwamba unapomwingilia mkeo ukaacha kupiga bismillahi na kuomba, basi ibilisi anatangulia kuweka dhakari yake kwa mkeo. Sasa subiri ile mtoto linalokuja hapo halikusikii, mpaka unakadiria kusema huyu mke wangu ipi toto lako hulielewi kabisa, mpaka unakadiria kusema hivi wa kwangu au nimebambikizwa? Mtoto gani hata hanisikii babake? Atakusikia wapi na wewe kupiga bismillah wakati wa kumtafuta wala ukuomba Mungu? Ulirukia tu kama beskeli. Hakusikii, ndio maana alisikii. Wakati mwingine tabia za watoto wetu sababu tunakuwa ni sisi wenyewe katika ule upande wa kuwatafuta. Achilia bismillah, hata kumtafutia mamake. Si Mtume kasema takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasun. Sawa sawa. Tafuta, chagua mahala pa kupanda mbegu zako. Una mbegu ya uzazi unataka kuweka kwa mwanamke gani? Unamtafutia mtoto wako mama, hata akikuwa anakuuliza mzee, niwie radhi kwanza, hivi bibi mkubwa mmekutana wapi? Maana mama yake asomeki namba tasa, mpaka anakuuliza baba, hivi bibi mkubwa huyu vipi? Namna babako ulivyokurupuka. Hata sisi wanaume, wanawake hivyo na wenyewe wanaambiwa. Sio kila mwanaume anayekuja tu akubali kuolewa. Ufika unapata mtoto na yeye pia achague vile vile, japokuwa yeye ndo anatafutwa. Mwanamume anakuja bangi, afu mwanamke unajitupa tu. Unakuja kuzaa mtoto, anakuja bibi mkubwa, niwe radhi, huyu dingi huyu, sisi tunaitwa madingi sie. Huyu dingi huyu, ulikutana naye wapi? Na maana bibi mkubwa niwe radhi, ulikuwa umechelewa kuolewa kwa baba yako, ndio kaona ujitupe tu mzima kwa mzee wa namna hii. Yani baba ulivyo wewe, mkorofi, usomeki, jeuri, katili. Katili kwa mkeo, katili kwa watoto wako, huna huruma.
hujui kuemea nyumbani kwako, hujui kuvisha watoto wala mkeo. Hela nzuri ni ile inaingia mkononi mwako, sio inayotoka. Tumo wanaume. Mwanaume hajui kulisha, mwanaume hajui kuvisha. Anashinda kwenye majoblesi huko, akirudi usiku anadai ugali. Wewe mwanamke hujapika, apike kutoka wapi? Si ungefanya maarifa yapi? Na maarifa anayafanya na wewe. Hayo maarifa unataka ayafanye, anafanya na wewe mume wake, unamwambia afanye maarifa. Hayo ukimkuta kampata wa kufanya naye maarifa, hujashika panga wewe? Nyie Waislamu, unamwambia mke wako afanye maarifa, sasa ndo kampata wa kufanya naye maarifa. Hamadi, ukiingia chumbani, huyo hapo anafanya maarifa na mtu wake. Haya unafanyaje? Na wewe unataka akulishe kwa maarifa. Sasa kachekecha, kaona maarifa ni huyu ndio nifanye. Inna lillahi tuache balaa nyingine tunazitaka wenyewe kwa mikono yetu. Sawa. Haya, swali hiyo aya ngapi? Ya 7, ya 6. Je, nini lilikuwa jawabu la Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Zakaria? Darasa leo nimemalizia kwa swali. Nini ilikuwa jawabu ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Zakaria? Jawabu lake tutalijibu katika darasa ya kesho. Wallahu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana, وقربات لنا في ديننا مع أهل القتر أنثى وذكر. رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل عتق يا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون.